Je, ungependa kuambia nini watu kuhusu matumizi ya hili jiko la kisasa? Kuhusu matumizi ya hili jiko, ningewaambia watu kwamba ni vizuri, lina faida sana kwa sababu kulingana ile hali ya moshi haipo tena kwa yale majiko ya mafiga. Imetupunguzia moshi, alafu vile vile inatumia kuni chache. Chache. Kulingana na majiko ya mafiga. Tumelitumia jiko kwa muda wa miaka miwili. Mwalimu, katika huu mradi umefanyika katika shule yako na tumejenga jiko na vifaa vya kunawia mikono. Je, ni kwa jinsi gani vitu vyote hivi vimesaidia wanafunzi na shule yako kwa ujumla? Labda kwa kwanza na jiko lenyewe, mwanzo tulikuwa tuna jiko la kijima la kiasili na mafiga matatu. Jiko hili lilikuwa kwanza linagharimu sana matumizi makubwa ya kuni, lakini pia na uchakavu wa sufuria. Hivyo kupata ukungu masizi mengi na pia kusababisha joto kali pale jikoni ambako mpishi alikuwa anafanya kazi. Lakini baada ya kujengwa hilo jiko jipya, tumeweza kuepukana na changamoto za moja, kuni nyingi ambazo zilikuwa zikitumika mwanzoni katika jiko la mafiga matatu la kijima hili. Kwa sasa hivi natumika kuni chache, manake hata ule uagizaji wa kuni sasa umepungua. Tulikuwa tuna takriban kina wastani wa kuagiza kwa mwaka mzima pika 70 kwa mwaka, lakini zimeshuka mpaka pika 30. Lakini pili, kwenye eneo afya zenyewe za wapishi, maana mwanzo walikuwa na wasumbua moshi sana, sababu moshi ulikuwa unalazimika kuzagaa pale pale. Yaani kwa sasa hivi hiyo hali hiyo changamoto inaondoka. Sasa hivi wanafurahia kupikia kwenye mazingira ambayo ni rafiki, ambayo hayana moshi, lakini pia hayana joto kali kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini tatu, jiko lile limekuwa na ufanisi wa haraka, hasa katika kuzalisha chakula, kwa sababu linatunza joto kwa kiwango cha juu kabisa. Kumbe sasa hata ule muda wa kuanza kupika na kuivisha kidogo umepungua. Sijaweza kukadiria kabisa ni masaa mangapi, lakini at least naona kabisa mpishi anakuja kuanza kupika kuanzia saa 2 saa 5 na nusu chakula kinaiva. Hata nilipokuwa zamani ile kupepea moto na nini mpaka saa 9 saa 2 saa ngapi hivyo. Lakini eneo jingine pia, hata kuni zenyewe nimesema zinatumika kwa uchache sana, lakini pia kwa sababu ya joto kali lilopo kwenye ile meko ile jiko lenyewe, kuni iwe ya wastani imekauka au bado ni bichibichi, lakini bado ni faidi, inaweza kupokea moto na kuwaka. Katika eneo la zile hand wash, zimekuwa za mkombozi hasa kwenye hiki kipindi cha corona. Zimetumika kwa ajili ya kunawia mikono na hadi sasa zinatumika kwa kunawia mikono. Kabla ya outbreak ya COVID-19, zilikuwa zinatumika kawaida pale jikoni la jikoni. Wanafunzi walikuwa wanajaza maji, wanawia mikono wakati wa kula na kuosha vyombo vyao. Lakini baada ya kumbuka lile janga la corona, pia zilikuwa ni sehemu ya msaada ya vyombo ambavyo vilikuwa vinatumika kama kusaidia maji tiririka. Na hadi sasa hivi mtaona baadhi ya madarasa na ofisi zile hand washers zinatumika vizuri kabisa.